Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, wapenzi watazamaji wa Al-Amnu TV. Ikiwa ni sawa na tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2023 miladia, sawa na tarehe 9 siku ya Arafa mwezi wa 12 wa Kiislamu, sawa na mwaka 1444 Hijria. Naam, siku hiyo Al-Amnu TV iliweka mguu katika kituo cha watoto yatima barabara 8 maarufu kwa Sheikh Hassan Nyamwiro. Waweza jiuliza ndugu mpenzi mtazamaji wa Al-Amnu TV, ni kwa nini Al-Amnu TV iliamua hivyo? Ni baada ya kuwa siku hiyo ilikuwa ni siku ya Arafa. Siku ya Arafa ni siku ambayo mahujaji wale ambao Allah amewajalia kudiriki ibada ya Hija, wao wanakuwa wamesimama katika viwanja vya Arafa, na ikasuniwa kwa sisi ambao tupo nje ya viwanja hivyo au nje ibada hiyo kutekeleza ibada ya saumu. Ndipo ambapo Al-Amnu TV kapenda kuwa iftari ya siku hiyo ya Arafa ni vyema ichangie na watoto mayatima waliopo katika kituo cha barabara ya 8 kwa Sheikh Hassan Nyamwiro. Na alhamdulillah, kama mnavyoshuhudia jinsi harakati ilivyokuwepo hapo ndani ya kituo hicho cha barabara ya 8 kwa Sheikh Hassan Nyamwiro, harakati imekwenda kwa amani na usalama, na pia vile vile watoto wameridhia kile ambacho Al-Amnu TV imewasilisha kwao. Ewe ambaye ulitekeleza harakati hii, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika kile ambacho ulichotoa, Allah subhanahu wa ta'ala aweke badala ya kile ambacho ulichotoa. Ila huna barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الأمن تيجي.